kibot la tira tuku pata muziki kuna kwa bat kabla tuweza kujipaka kidogo tu. So karibuni sana bat kwa wale ambao wamefika na bat na mabanda zetu. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Wenzangu Kenya kipenzi chetu, sitaiacha Kenya, Kenya ni nchi yangu daima na milele. Cancer, killing all our civilians, hospitals full, people are dying. Always leaving us crying and mourning. Cancer, cancer, when will all this end? Cancer, cancer, killing all our civilians, hospitals full, people coughing. Always leaving us crying and mourning. When will all this end? Thank you. Aibu wa mambo ya drugs, mambo ya tobacco na pia mambo ya cancer, kwa sababu kazi yangu ni kumotivate wale wanapitia mambo haya magumu ya cancer wajue wataishi kama mimi nimemaliza miaka 20 na ninangoja kumaliza ingine 30. Kwa hivyo tutasurvive na tutaendelea na kazi zetu kama kawaida. Mimi pia kuencourage watu, nimeweza kuandika kitabu kinaitwa Double Loss ambacho kimesaidia wengi kuwa encouraged na kujua kwamba watatoboa safari ya kansa. Mimi ningeomba wale ambao tuna survive tuendelee kuwa motivators kwa wale ambao wanapitia janga hili la kansa. Nimeambiwa nitumie dakika moja tu, na hiyo ilikuwa juu ya kujintroduce, lakini bado niko na nyinyi mpaka tumalize. Kwa hivyo yes, please give it.